Bibi na Mabwana tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2022 kwa ya Mtakatifu Don Bosco kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kampasi ya Mazimbu wanakuletea uzinduzi wa albamu ya pili itwayo Alpha na Omega. Alpha na Omega ni albamu nzuri yenye nyimbo nzuri. Uzinduzi utafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 8 Januari mwaka 2022 katika ukumbi wa Freedom Square uliopo chuoni Mazimbu. Tutaanza na ibada ya misa takatifu saa 3 kamili asubuhi na baadaye kuendelea na tukio zima la uzinduzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715577208 au 0762366499. Nane wote mnakaribishwa. Neema zako Bwana Mungu wangu zatosha, zinatosha.